Na kama vile Deacon Mwangi amesema, tuna Deacon Sara leo, tumeweza kumtuma kwa mashani, anahudumu huko. Na Sunday pia tuko na mgeni hapa. Kwa hivyo najua ndio maigo kwa na mgeni ni mwaka gani magoka. So tuko na mgeni ambaye tunasubiri siku ya Jumapili. Hatoki mbali, ni mmoja tu wetu from just within. Na nitoka roto kiona gage ni maita maige. Tutakuwa na mpango fulani unaendelea. Mengine nitafanya pia, kuna wapendwa nitaombea baada ya hii, lakini kwanza nilete neno la Mungu. Na kwa hivyo tunaweza, wale wako kwenye mitandao, tunaweza kuingia katika neno la Mungu ili tuweze kusikai. Ni neno fupi sana sana sana. Doma ugaga juga nikigoke kuhega ikara taitha, lakini leo si malizi 1 hour. Ni neno fupi sana, nitakuwa nitaenda kwa haraka. Kwa hivyo wale walio kwenye YouTube wanatufuatilia, karibuni. Na Mungu awabariki kwa sababu ya kuendelea kuwa pamoja na sisi, kushirikiana nasi tunapoomba tukiwa mahali hapa. Ningependa tusome neno la Mungu katika Deuteronomy. Tuanzie Deuteronomy, ni kumbukumbu la Torati 10:12. Na ni siku zote ninakusihi unisikize sana ninapoleta neno ama wakati yeyote pia nazungumza neno, ukaweza kufuatilia vizuri. Lakini tazama kiwa kia gai, tunaweza somewa kwa lugha ya Kikuyu. Nitasoma kwa Kiingereza, yule ako na Kikuyu ajitayarishe apatie microphone. Atatusomea mstari wa 12. Biblia nasema hivi, Deuteronomy chapter 10 verse 12. And now Israel, what does the Lord God ask of you but to fear the Lord your God, to walk in obedience to him, to love him, to serve the Lord your God with all your heart and with all your soul, and to observe the Lord's commands and decrees that I am giving you today for your own good. Tuseme kwa lugha ya Kikuyu. Narere Israeli. Reu odore ya Jehovah Ngai waku afatairio neguo harewe re. Ne uriku. Tiga owe tigagire Jehovah Ngai waku na uthiage na na umwedage. Na utugatagira Jehovah Ngai waku na ngoro yaku yothe, ona moyo waku wothe, na umenyagerera mathani ma Jehovah, ona irera cia watho wake wa kurumirirwo maria gugutara na moge gwatha umuthe niguo wonage wega. Amen. Nimurathikiriria turathoma. Haya, tusome bado katika Colossians chapter 3 verse 23. Biblia nasema hivi, whatever you do, tutasoma pia kwa Kikuyu, whatever you do, work at it with all your heart, as working for the Lord, not for human masters, since you know that you will receive the inheritance from the Lord as a reward. It is the Lord Christ you are serving. Anyone who does not, who does wrong will be repaid for the wrongs, and there is no favoritism. Colossians chapter 3 verse 23. Kolosai idato marua 23. Narere odo owothe mugwikare wekage inagoro ota arewera wa mwathani muraruta na tiwa adu mukimenyaga tene mwathani ukamuhekirya mwereirwo arikio igairya nyu ni mwathani Kristo mutugatagira. So tume asante, tunaweza kuendelea kutoka hapo. Tumesoma andiko la kwanza na Biblia yauliza, ni jambo gani lingine ambalo Mungu anataka kutoka kwenu
ni ati onge ngai arenda kuma kuri inywe otiga mumutungatire na ngoro yothe na meciria mothe na hinya wanyu wothe hatire undu ngi ngai arenda mwathani agocwo na maduka matwira atiriri na Deuteronomy yare kirada gutwira the moment you serve him wakati unamtumikia Mungu huyu kwa njia hizo ambazo tumeambiwa it is for your own good ni kwa sababu ya uzuri wako mwenyewe koguo ngai ni aretha andu arĩa mekũmũtungatĩra na manaroho na ngoro ciothe na gĩkeno tũihũrĩrĩirwo nĩ wendo wa gũkorwo tũgĩtungata amen nayo mstari hii ambayo tumesoma katika Colossians chapter 3 inatueleza ya kwamba chochote unachofanya anything you are doing do the way kaga tugekage tare mundu uratungatira ginya rira mwema wira ine kuria mwandiketwa mawira tukarutage wira tare o mundu ucio uratungata nigetha ukarihwo lakini ni vizuri kufanya ile kazi asif ni Mungu unatumikia kwa sababu Biblia imemalizia kusema kwamba kunayo thawabu ama kuna malipo kwa sababu ya ile kazi yote unayofanya Tiwe kana ni tokoreto toge dhukia na wethima ohoro wa mtu gatira wito kore gai. Sijui kama tunafanya ile kujipima jinsi ambavyo tunamtumikia Mungu. Maana kuna wengine wamechoka kutumikia Mungu. Ukisoma katika kitabu cha Malaka hatutasoma. Lakini Malaka 3 mstari wa 14 watu hawa wanapiga makelele. Na makaji ya Korani ya terere mwaneta tatuanete umidhi oreko na kutugatira gai. Munaona tumepata faida gani katika kumtumikia Mungu? Na gaya kali akaugatirire, hawa watu wanaongea arrogantly. Hawa watu wanaongea kwa njia ambayo ni ya ukaidi. Na wanauliza sijui kama acha tusome. Let us read. Malaka chapter 3 verse 14. Na ndio kama tumekuwa tukicomplain tunapotumika tuache kuteta maana Mungu hataki hiyo. Maduka marauga atirele, tuanze mstari wa 13. You have spoken arrogantly against me, says the Lord. Atega ya rauga atirele, naruwa niguwa gaya ratu ya mwethe nye wa omothe. Mungu anasema hivi, mumeongea mambo mabaya kunihusu mimi Mungu. Maana mnasema ya kwamba, what have we said against you? Verse 14, you have said, it is futile to serve God. What do we gain? By carrying out his requirements and going about like mourners before the Lord Almighty. Ne doreko yo ne umithi oreko tunafaida gani katika kumtumikia Mungu? Hakuna faida ambayo tumepata katika kumtumikia Mungu na kuna wengi ambao siku ya leo wanaweza kuwa wakiongea maongezi ya mna hiyo. Atende tuturaga tuthiaga thina nyumba ya Ngai na ndidona umithio. Ne tuturaga tuiragwa tuikeona lakini sijapata faida. Kuna faida gani katika kumtumikia Mungu? So wakati ambapo watu hao wa Israeli walifikia kuzungumza na kutetesha Mungu kwa sababu mauga ona todo to tugatira ngai uguo tutirona bata wa gutungata todo gutire na umithio. Mwathani aroto taithia tutigakorwo tukinyete point ya kusema ya kwamba hatuoni faida ya kumtumikia Mungu. Bwana asifiwe. Na ni vizuri sio kutumika tu lakini tumtumikia Mungu tukiwa mioyo yetu imefurahia lakini goli atirele tondu we ni weyoi na uwezi kujidanganya hali uratungatira ngai ri je unamtumikia kwa furaha ama unamtumikia kwa kusukumwa ama unamtumikia ukicomplain ati ona tondu dathie kanitheyo kuhana kuhana ona tondu dero ona tondu dathie guthambia nyumba yo muthenya wa Saturday ni ona ndiro na tangucoka guthie wakati ambapo tunafanya kazi za Mungu tukiteta Mungu hafurahishwi na mambo yale. Na inatukosesha baraka. Nitakueleza faida za kutumika ama kumtumikia Mungu tukiwa na ule moyo wa furaha. Na ngo niguo Ngai areda. Tumutungatire na ngoro cihuritwo ni thayo. Na ugikeno hindi ya turatungata. Bwana asifiwe. Tikurutaga wera tukinugunaga kana tikuruta wera tukenie andu arĩa maroraga maundu wera wa Ngai. Sio kwa sababu zile. Unajua unapofanya hata watu wale wanafanya kazi waonekane wananemanogaga mno tondu huyu mtu ara concentrate na wera na kororaka ni aronwo bado. Mwathani agocwo. Yaani unafanya kazi
na no urange ngana kuihugura kuona atire ni hanyana unajua kuna siku mimi sikuwa rafiki sana na kazi za ya shamba nikitambo nikiwa mdogo so kazi yangu ilikuwa nikishika jembe naangalia wakati nalima na wazazi kama ni mama akienda kugeuka ndio ninaanza kulima haraka haraka dia sikupenda kazi natogiana gahani ni nodi kwa shinege nege garagi hanini so wakati ule nilikuwa najaribu na ku hata unachoka sana maana unasimama na jembe na macho yako yote yako pale kwa mzazi ndio akianza kugeuka kidogo waje kuruta wira nikore ndo maruta gawira wa ngai uguo arahiorane na deacon arahiorane na pastor kana na mudhuru akandama kiongozi wako wakati ambapo hasa unaangaliwa ndio unaanza kufanya bidii katika ile kutumikia Mungu ama kuhudumu ruta wira wa ngai hatari mudo urakorora madhani ya goshwo ile jiambie we ukora we mudo responsible gutugatira ngai kuna nakumbuka wakati tukiwa shuleni kuna ile zile Friday za kusafia compound nado na madhi ya korogota maratathi na kuna watoto ambao walikuwa tukiinama wengine wanainama tu hakuna kitu wanaokota wanatembea na sisi wengine ambao tunaokota makaratasi mudosho raina maga torana na aliaki uguo tahe kidu aroya dare kidu aroya siku moja head teacher akajua kuna watu wana ile ujanja na akasimama karibu na ile dustbin akasema kila mwanafunzi mikono yote juu hivi waona tupata kataka unajua alijua tukiweka mikono chini ya do nimeko na egera nimeko gayana sasa sema tuinue mikono hivi hakuna mtu ambaye aliepuka na aria mataro gotete moke ile moko matheri hatari kidu na ile vita ambayo walipata hawakupenda hiyo kitu siku nyingine mwadhani ya gosho kwina do mekaga uwe wera ina wa ngai tamwera na manikuri kuna watu wanafuatana hivi hakuna kazi wanafanya lakini ukiangalia ni kama kuna kazi nyingi sana wanafanya nedoshe mara ina mirata mararo gota maratathi na matiraro gota kwina ajira nyingi cia gutungatira ngai when you serve God joyfully and faithfully kuna faida ambazo tutaona mahali hapa wewe tugataga tondu ndirakuona hihi madhani ya gosho ndiye dugataga negetha hii tondu senior pastor ni arienda kuona kana kuona ni kanithira kanitha hehi ngai no akinya muthenya wa mothe gutetio niwe arore onete ona rire uramutungatira nduramutungatira ukenete kwirege mundu rege mundu kimwana kenini ni urenda kuona news ni urenda kuona tausi na gibidi gicio ka hinde yo no kero thie nduka mundu athiaga arakarite akinugunaga na kuthini hata labda unatukana huyu amekutuma unamtuma na roho na moyo uko ndani ewe tendo meka gogo uravi ofurete okirumanaga na kuthini tondu no atigithio sasa unapo kuna wapendo ambao tunapofanya kazi wanafanya kazi ile ya Mungu lakini ndani yao wanaendelea na yale manunguniko ni uraruta yes wira wa ngai na ona tondu uraruta okinugunikaga reke ngwire timutungatiri waku uratungatira ni ngai ucio urihanaga yule amekupatia nguvu amekupatia hekima amekupatia uhai mtumikie kwa furaha bila kunungunika ndani yako maana lile jambo litakuletea baraka hali ya wehokerwo na hakuna kazi ndogo ndani ya nyumba ya Mungu praise God ukipatiwa nafasi ya kutumika kwa nyumba ya Mungu na unaambiwa kwamba tengeneza hiki kiti nigetha ndo magioka hi mari kora gatika niga theru ruta wera ucio ukenete na ngoro yaku ere mwe yothe ihau ya kwamba ni Mungu unatumikia sasa wakolosai Paulo anasema ya kwamba chochote unachofanya usifanye kana kwamba ni watu unahudumia no weke mashio mothe ukimenyaga nega yoratu gatira mpendwa kuna watu hapa wamefanya kazi na wameniguza sana lakini kila ninaweza tu kusema Mungu akubariki todo ngai niwe ungihota gukuriha kile igeka kena na mwana tamutungatiri waku ni kukunenea baraka lakini kuna Mungu anaweza kukulipa kwa njia hata nayo mwenye kushangaa tusione shida kumtumikia Mungu kwa uaminifu
na kwa furaha na doka hapasiwe mtu ambaye atakuzuilia katika kumtumikia Mungu. Serve God faithfully and joyfully wherever you are. Amina. Tusifike kama watu hawa wa Israeli. Mora nilia terere muonaga tuonaga umithi yoriko. Tadotoroka ga nyoba ine agaire muonaga umithi yoriko. Hakuna faida kumtumikia Mungu. Ninakwambia kuna faida. Kuna faida katika kutumikia Mungu. Na wera wothe urutaga thino nyobe no ya Ngai kana kondo kongi titoho. Amen. Wakati mwingine tunafikiri kwamba Mungu haoni, hata tunafanya kazi na inasahaulika. Ona nao urute kwendo mato marutoraga marutaga maera guko naga gako notice haka gadiko no notice haka wana mutongorio no mwe wa notice no mwene wera ukiruta wera ucio akoragwo ari hau na dakari ganderwo. Hata mimi ninajua hivi, unajua kuwa mchungaji si kusema kwamba nitakuwa na favorism mbinguni. Ninajua kuna watu wako hapa na taji zao zitakuwa zimerembeka kuliko yangu. Meru tandiria makinya matwine. Mwathani agocwo. Kuruga mago gutungatira na gukuhe kiugo kia Ngai tiko watu mathombe yako egeme muno, lakini yale ambao ninafanya kwa furaha na hata sirini wakati watu hawajui na wanioni. Wakati ninachukua siku zangu na kukuombea na kuomba na kufanya yale mengine, macho ya mama hutagia Ngai na ni mama gatoma dhobe yako ikorwe kigema. Ona we ndukende muno kuonwo hindira tugatira Ngai ndukende muno tonge kuona kwa bahati baya kana njega. Well and good. Odosho doko giria we yogo atere kirathimo. Amen. Na kuria nduma marutaga okoro ni uri tigira no ni tuona uri ogwikaga kwandirira bwana sifiwe ginyoka hoya wira jokira tena dahuraite bwana sifiwe. Unapofanya yale Biblia sema ya kwamba katika Mathayo chapter 6 ya kwamba wale ambao wanafanya mambo kama yale tayari wamepokea zawadi yao yote. Hakuna kitu kingine wanangoja mbinguni. Ugathima tu ndio uria Ngai atire. Na niko ta gutungateire. Darokaga hali atene muno. Geka 1 2 3. Taitare nyana ethobe ukero. Wewe warehirwa maundu maku mothe kou. Hatire kindu watigiria gya guko. Na ni ugati munene muno. Tondu ni jwe ni ugakinya matuinde. Kwina mundu ina ngaja na ugakinya matuinde. Ni mugakinya. Rukire kingi turage fatara kuhangira. Ne thobe shito na gukarihwa mawira maito na ndukeririria muno kureherwa gukuthi gukuthi ona noto ona noe kiro asanti ya punda ile inasemekana ni mateke uhudumu ado ha koyo kio tugata ucio watugata naguo areithe tuna jone moigua ga urure mwere urathambia nyumba wega mudo kana matoro igirite isi ni vibaya. Kuna watu mnafanya hivyo unahudumu lakini kazi yako labda tunaikanyaga kama ile ukaigua uru muno tukaigwe thina tondu uria murehi wera ni ona wera waku and he will reward you. Tusikose ama tusivunjike moyo katika kumtumikia Mungu. So kwa sababu nimesema sitaki kutumia muda mrefu, tunatumikia Mungu kwa namna gani? Jambo la kwanza kupitia serving those who are in need. Aria jiremwa ya gutungatira Ngai na twikage gutukenete ni kuhutia miturire ya andu aria mari na mavataro. Hidira wa matungatira ni njia moja ya kumtumikia Mungu. Kuna msemo unasemekana kwamba service to humanity is service to God. Unapo wahudumia wanadamu nigai watu gatera wadhani agosho. Service to human is serving to God. Kwa hivyo wale ambao wana mahitaji wathi wana modo ucio mukuru ucio murwaru ucio hinyiririkite wamunengera kindu tia gutinda ukianirira. Wewe ufanye hiyo, Mungu ameiona na ameongeza katika record yako na wewe unyamaze. Ikoro ni hidha yako na Ngai. Madu kama ugete uria guko guko gweka guko gutika amenye. Amen. Lakini wengine nitureka wega na tugatungata oguo
No re unige kiu nikio kihunjio waruti agiciego ukakinya kejafi ukarikia gitembori na murima uria ngwa kingatua kisigira kiu giothe andu mamenye ni uhandire mushere kuota furani alikuja alitembea akiwa na shida hii kule ndo mekaga oguo ona hata unapopatiana uraheya heya andu mamenye ndaguthaitha hindire weka oguo you have lost everything bana sifiwe mungu atusaidie sana jambo lingine ya kumtumikia mungu ni katika kuhudumu kwenye nyumba yake gutungata mawira maria methini wa nyumba ya ngai jigita ukagakora mwalimu wa Sunday school wanyabura na bisha ishi waha matia menyire na nikapata sijui vile mimi walikuwa wameambiana nikapata hapa wakifanya kazi zile na kule ndo joka gako rama kiruta wira goko kule ndo maroka huko tene mimi huwa nakuja hapa napata kwa ofisi kuna maji kumesafishwa kuna perfume ukiingia huko ofisi inaduka inanukia vizuri onawekura onaogetida ko kuna hata wapendo hapa wanahakisha kwamba kuna kabiskuit huko na modo dage kule kwa nengaragu yani kuna watu ambao wanahudumu kwa njia tofauti napata kwamba huko kumesafishwa vizuri mambo imekunjwa imepangwa vizuri na nilegeo na dimenya gano kila ruta maira macio mothe no he nafatari dege menya uria uko tugataga nigetha amenye ni ngai na ni akuonire wakati ambapo unaingia mahali pale na kuhudumu huyo Mungu ambaye ni riwada amekuona na uko na thawabu hiyo uko na zawadi hiyo ambao utapokea katika jina la Yesu na ujue jambo moja hili tukarehwa maitaiga na rimwe guko thi igoro niguo gukirerio kwa hivyo utaondoka hii duniani kama haujalipwa amen atama huduma ya mega na maria moru makarehwa guko thi na toma moyo ini uyo tukirerio na kamwaki na tikamwaki ni mwaki wa tene na tene so unapopata nafasi ya kuhudumu katika nyumba ya Mungu kwa nguvu zako kaoge kale mwathani yakohete ri ndutaithia ndu eri atatu tondu togutungata na besha mwathani yakumio yawezekana hauna pesa lakini kuna ile nguvu kidogo Mungu amekupatia ni uravatara besha kohuraite bwana asifiwe sana ni uravatara besha kuona kwena roko goite ita tomae na kuhato usione na kuna ule ustaarabu ni no chukire riu ginyagete ndahutie gonyana karoko no jeri asha tikehura jwe rosha no asha gayaroto taithia na ungiga korowe na murigo ucio wa kuhura gitikiu ukihura ndukahurage we na thina kana we na kinyiria tugata tari ngai uratungatira ona ukahura gitikiu kiraga mwathani utungata uyo niguo we wahe umeniita katika hili mimi nawaambia kabla sijakuwa chairman wa youth amazijakuwa nini nilikuwa asha na darutaga wera wa asha ring na demweraga omothe ona digoitiga utuka mutungatirire igitiga gutweka igenda gukorwo de asha amen niki by chance nikosa tu kwamba ninahudumu naweza penda kuwa asha maana watu wanaweza ni kama ni kazi ambayo ni kidogo lakini kazi ya utumishi Biblia inasema kwamba Yesu aliambia hawa wanafunzi ya kwamba atakapokuja apate mtu akitumika akaamwira we ikarathe nie gutungatire Yesu we mwene akwire ikarethe agutungatire haleluya natoratorana ginya hau kogwo gotifati ukoro kwena meanya thini wa nyumba ya ngai ya kwamba ukija kama ni maua mahoa ginya mara mererero ni thangari ni nyeki na mahuti mangi na no gacembe ukuhuthira ndeka ciaku 10 na nyumba ya ngai ikorwo iri na riri wengine wanakuja wanapata geti imepigwa na wanafunzi na matope kama hetoko hau atiete donona unaipita na no gataba yaka yehuguo hihe unapanguza geti ikorwo itheru bwana asifiwe na ndo gemoga ni wira watongoria ucio ni ukaga irehi rekei tutungatire ngai tukenete na gutire wira muru kana gutire wira munini na gutire wira wa kunyararika thini wa nyumba ya ngai
Si lazima hudumu hapa kwenye madhabahu. Hii compound iko na mambo mengi. Ona mambo mengi sana ambayo unaweza kuhudumu. Kogwa service igeneyo. Odoshi oge. Neto tugataga gai na tukahutia gai kogerera ona kuhutia miturire ya arema tugatagira. By touching, praying for them, giving them maneno ya encouragement. Na huwa napenda sana kusema hivi, ninaposema habari ya kuguza hata maisha ya watumishi wake Mwenyezi Mungu. Ni diaragi ugwa ate diaririe. Mwadha ni agoshwa. Onahu digoti dira kia doge kwa ja pointi yegi. Lakini kuna watumishi wengi wa Mungu. Kuna watumishi wengi wa Mungu. Wako kila mahali. We have the senior pastor hapa Kijabi LCA. Tuna wachungaji wengine. Bora ado genuine. Atugateri genuine. Todona drona ga discussion ya yuthi na drona Deacon Kima mashauri wega atiriri ni kuri makundu kugiogeruta kigongona na we okore ati ni wenyitithania na kigongona gitari kiega kogo ni wega okoro we cautious ginya ndore maikagia maruta maogwo TV ni ati todona ona na ba pe bire ha ugaikia ona mudu ni okahwe na thibo areko ile eh motiri maoriawa ate waona fi sije na point nisikia leo nikikuja nilikuwa nasikiza asubuhi nikija kwa radio kwa gari ndio mauga atelele sasa ni wakati wa kila watu wachukue bahasha na hizi bahasha anatuma na nikasikia ni kama unakasirika karibu unagonga radio hii bahasha ni certificate ya kukuitishia pesa kutoka binguni wiki hii na akasema na corona hii ndio nani labda ulisikia na akasema ninashtuka sana nikiona watu hawakuji kuchukua bahasha maana hiyo ninajua hakuna kumbe watu wanatarajia pesa wiki hii. Sasa akasema mnachukua kiwango cha chini ni shilingi 200 tukiendelea hivyo 3000 na kama utatoa shilingi 5000 Jumanne ukuje uone nabii. Eh? Bwana asifiwe. Oko rokuruta makiria magiri 5 wae bahasha wekira giri 5 Tuesday waka wane monafi diru weke atia kana kuhiri atia na kuna watu tu ataenda kama hapo uge kwa damu wadhe kutu idhatu rakia njijedhe reigere dagoza idhathinu katika jina la Yesu usiwa ikufanya hivo mimi niko hapa Tuesday na ata kama reo ujetoa sadaka na unaitaji kuniona kuja unione. Amen. Atu hudumina ati todwewe wa 50 ushiondugenu wa igana apana hatufanyi hiyo na siku tutafikiria kuwa na mawazo ya ina hiyo Mungu ataangamiza mtu asubuhi gayaroto taivia. Hallelujah. So by touching the lives ya wale watumishi wake Mwenyezi Mungu ni njia moja pia ya kutumika. Jambo lingine la mwisho kutumika through our resources na pia miili yetu resources shito kiraga ya tohete tutugate gai na kire mwathani ya kuhete na ndukauge ate ukajia gutungatira gai hindi ria gakuhe ngiriga na rimwe ndukauge uguo ate kana rira mwathani ari uratuma wongerwo mushara waku kinyirio ngiri 10 naki tondu hii citige kinyete niko kaje gutungatira gai unaweza kumtumikia Mungu katika kiwango kile ambacho amekuweka kwa fedha na mapato yako na pia unaweza kutumikia Mungu na nguvu za mwili wako. Wagebesha tugatera gai na hinyo ya kuhete mwathani ya gosho ona neto ina gatere nego kena idare ria mure maide matana noga ona gutungata tutungate idare ria mure tondu kuhinde gakinya wenda gutungata na niukaremwo ni wakati wetu mzuri wagale mko kwa ushering department unapohudumu mahali pale tumika kama ni Mungu unatumikia wale wako kwa Sunday school ukienda kufundisha mahali pale hudumu kana kwamba ni Mungu unatumikia. Sio analimwa ndio ndimenya gari mama thomithia ki Sunday school. Kwa hivyo sifuatili kwa sababu tuna uhuru wa kutumika. Praise God. Na mleke ito tugatagira Ngai tukenete. Wapendwa wa Shilo, tutugatagira Ngai tukenete. Tutigatugatage na gutindikwo na kurumirirwo. Tunaposikia kuna hata huduma fulani tunapaswa tuende mahali fulani. Rekei toa koroto gedhi hau.
ona gwatanero cia utungata cibatie gukorwo cie nyinge na tugathie na njira nene ata zaidi ya zile zingine kwa sababu is a reward. Tumesomewa andiko ambalo nilikuwa nataka kusema wakati Deacon Mary alikuwa anatuongoza katika matoleo. Atothomera thini wa Deuteronomy 28 verse 47. Eruga terere. Tondu ne mwaregire gutungatira Ngai mukenete hindi iria amuhotithetie. Na indo cianyu. Na nyue kirea gweka. Kitothomerwo ringi. Na ndekete kumenya andu aingi matithikagiriria mariko maria tuthomaga tukiuka giving. Ndekethomerwo. Deuteronomy 28 verse 47. Nigukorwo ndoigana gutungatira Jehova Ngai waku ukenete muno na ushaukite ngoro muno ni undu wa uria indo ciaku ciothe cingihete. Tondu ucio ugatura utungatagira thu ciaku iria Jehova akarekia harewe igukirire. Uhotete muno na ukanyota na urejaga na wagite indo ciothe nacio neigagwikira muti wa ngingo wa kigera ngingo o nginya hindi iria igakunina biu. Amen. Mutiroga amen. Amaye mwastua. Because you did not serve God the Lord your God joyfully and gladly in the time of prosperity. Hederware na hinya no hoti batugatire Ngai kenete kiria gweka ni akauga verse 48. Therefore hunger and thirst ga gutumira kunyota na ngaragu na and in nakedness ona we jaga and dire poverty na we mudu mutheni muno you will serve the enemies of the Lord the enemies the Lord sends against you. He will put an iron yoke on your neck until he has destroyed you. Tondu no aregire gutungatira Ngai ukenete hindi iria akuheire uhoti na hindi iria wari na kanyaga kumutungatira nake kiria gweka egukurahithiria ng'aragu na kunyota acoke hindi iyo uhutite na unyotete atume utungatire thu ciaku na gwikire kigera kiria kiragwo icoki uweze kutumikia maadui wako katika kiwango kile kinya riria agatigirira ni akonina. May God forbid. Ngai ataka anareke tugakinya hau. Ni tugutungatira Ngai. Kwangu nitamtumikia. Bwana asifiwe. Faida kama tatu za kumtumikia Mungu. Ayubu 36 verse 11. Inasema wale wanaomtumikia Mungu kwa furaha wataishi maisha yao katika ufanisi. Serving God will enable you to spend the rest of your life in prosperity. Job 36 verse 11. Hemwaka Ngai atwirire ni mwaka wa prosperity. Na jeremo ya gutuma tugie na prosperity. Inasema namna gani? If they obey and serve God, they will spend the rest of their days in prosperity and their years in contentment. Watu gatira Ngai na jireo jega ugo mwathani areda utamalizia maisha yako katika mafanikio na katika shibe in contentment ukiwa umeridhika. Mwathani agosho. Hemo dogithura ugo. Hemo dogithura prosperity. We need to prosper. No qualification ni emwe ni gutungatira Ngai tukenete. Undu uria ungi ni kindu gitagwo
utakwe wedu na hii. Wewe uko pale kwa kutolewa. Maana anasema kwamba kama ukimtumikia he will give you longevity. Ata ensure ya kwamba unakaa maisha full span. Amen. Kera kwa kaibia. Tuko na wiki ikara, kama roho Yesu ndio inatafisha ukete. Atupe muda wa kutosha. Kumfurahisha na kufanya kazi yake. Na nini ndivyo Ramadhani ni ada ibie itakutumikia. Kwa furaha. Ationa ngedi kwa tano dadi genete. Bila hiyo kwa yule alijisikia kana nyono ni tupia kana ndio kwa wao. Amen. Amen. Garora unapoomba unasema mwathani andu acio maheage hinya makahota gutungatira ungiona ndare na umenyo okoro ginya ni twaguceha rugiriru ndoi muno no tondu ena wendo wa gutungata agatungata mwingine ana ufahamu lakini hawezi. Amen. Turari handu turerwa atiriri ni ndikonora tuhunjagiria twaga gutungatira ngai ona no ethe kindu na ku tondu okoro digire ndiari ndahothire digire kiaria asema ata atana atuambia mfano ata anaweza tafuta ndovu na aweke tugu na ifanya kazi iraga matakazo hata kiroru ngai atangika kwanja kanitheyo andu makiuma nginya murimo ngoga kuona njogue nginya rarehe matangatho hatiro ndu ngai atangika atatugatira kia tugome tuone ona ugo andu mataroka kanitha hoi mwathani no agire andu ake guku acio ngange moka tukamera inyu mweterere kiri okay kuri matano ka ni tondu a genuine reasons lakini ko agende ko hitha wira mwathani ndukanende ku replace one ngai ngage ku replace no ushonoke ngage atendora ndiko inithia rekenyo reme weka ngayathaga mundu naku agoka kaina ake andu maugage riu ngani atainite riu ithu tutigiwata tugocete bana sifiwe na yako ako ari kia kuina kunengera ndo maka uko na riu ndo ni macokia moko na thumari kali ate ni kiru yarauga hakuna wimbo inaimbika. Amen. Wapendwa tutugatira igai tihwire twani gikeno ugo nigo ngai arenda haria we uri haria we uri na nitondu agitumike u ni kuri na matangatho maigana na ngurehe thutha kwa sababu Mungu anapenda neno lake liwe practical. Lakini kwa sasa nataka nimalizie hapo, sitaki kuendeleza zaidi ya hiyo. No ndukanariganirwo onakorwo ndio riganagerwo ni kiugo kiria kingi giothe na ihenya gikitwirirwo atiriri it is for your own good.
niwe mwene urafaidika nyina akonyo dukana kwengoro nijue madha mari oroka guko kuhaririria dikonmerusi najue ile masaa unatoka huko Nairobi unakuja hapa tunapata umetengeneza wale wengine yeyote hata katikati wale madikon mwangi mko kwa huko maintenance twatiga hadu na haite kaga mai run hathodeke ana duke de modu amenye wewe serve wale mko huko kina dikon kim hudumia huyo mtoto patia hekima hiyo ya kiroho na usahau noga iwe dakari ganero Mungu atusaidie tuweze tusimame kwa miguu yetu tumesikia yeye anajua kutuequip na atoheaga kila kirava tarania kwa hivyo atakusaidia mwili yako hotithie ndio rada gotungata ona kafauka na nio na nataka hata tuondoe mipaka zingine kwa kazi ya Mungu kafauka gawe rwaterere he moro ithe ito amore ithe ito haha ari hatithia ogo na hakira to mihakai ikaga 1 2 3 rutaga wira ogiragio ambia Mungu akuwezeshe kufanya kazi yake akupe nguvu wewe iwaga gotungatira ngai na indo cia kure mwambie kufungulie milango wewe iwaga wira kurta wira na moko maku mwire akuhe hinyo cio na hoti akuelekeze ne mwanya uri kuwe kuwa thini wa nyumba ya ngai arenda utungate tondu ni atoma wigwe kigo giki arenda utungate ha mwambie akuelekeze nyumba ya Mungu isiwe ya kwamba imeachanishwa katika jina la Yesu we want to serve him and is desiring this service in the name of Jesus anatamania kuona tukimtumikia tena sio kutumika tu lakini kutumika kwa furaha kwa furaha kwa furaha Daivya mwathani gutungatagire na gikeno. Daivya mwathani ngereithia roru rwakunjega yondo cio na gikeno. Ti tondu mwathani matuine wa ire hire ngi oria thethini wa thino. Lakini nikaweza kuguza moyo wako. Nisaidie kufanya kazi yako kwa furaha. Bwana uliniita nikutumikie. Wengi hapa umewaita wakutumikie. Tusaidie Bwana kufanya kazi yako kwa furaha. We need to serve you Lord. We are desiring to, Father Lord, present our service unto you, Jesus. Tusaidie Roho Mtakatifu, tukaweza kukutumikia. Tutikero lelewera wakuogedhoka. Kule adoi, mwadha ni maugaga, ate wamo igene oragaga karimo. Leke mwadha ni idwe tokuruta wera waku. Jehovah, tutikuga wera waku oragaga karimo. We know that we are going to receive our portion of blessings by serving you faithfully and with a lot of joy in our hearts in the name of Jesus. Wale ambao haujaita katika huduma mbalimbali, wale bado wanasikia wako na shauku ya kukutumikia, they will serve you my God. Watu waanze kuelekezwa sasa kwenye mawazo, ni maeneo gani kuliko na mapengo kwenye nyumba ya Mungu. Ndio kuona mianya ndani ya nyumba ya Ngai. Na gani arenda utugate Vini wareto wale ya Jesu. Oh, thank you Jesus. Thank you Holy Spirit. Tutaivya utugate la mwadhani katika jina la Yesu. Itafanya Fanya kazi fanya Fanya kazi fanya Kazi ya Bwana Itafanya Fanya kazi fanya Fanya kazi fanya Kazi ya Bwana Itafanya Akinita, itaitika, akinita.
Mikono hii nataka kukutumikia Bwana. Itie nguvu kwa jina la Yesu. Mawazo haya nataka kukutumikia. Yatie nguvu kwa jina la Yesu. Na hata Bwana tunataka kukutumikia kwa mali zetu. Tufungulie milango inayohitajika na ili tukapata hata fedha za kukutumikia katika nyumba yako. Netokorutera vera tote konegena. No mwada nitokoruta tokenete. Negena tewa tere iradhi moshiaku. Negene todo no atwerera maudo maike. Twareke gutungatira na kio. Ona ngoro cito ikenete. Ndugato tume korevo. Ture njaga na tuhutie. Mwada ni ndugato tume korevo. Tugacitungatire. Todo nitugutungatira. Kama ulikusudia kututuma kwa maadui. Bwana gairi wazo hilo. Maana tuko tayari kukutumikia. Ndokuwa na mwadha ni kanitha wa igota. Totiko gotara dheni wale tuare ya Jesu. Metorele ito deko gotara rakai. None toko korute la wira. Kole wato toma ne togo die. Nane toko korute wira waku. Dheni wale tuare ya Jesu. Mwadha ni wito. Neto hawa natuasho kia gado. Amen, amen, amen. Mungu wabariki tunaweza kiti. Tuna dada.